Wale makampuni wananua makadamia sababu tuliweka ile sheria ya kusema makadamia ambayo haijavunjwa isipelekwe nje. Na hao watu wachache wameshirikiana kuagusha bei ya makadamia. Sasa mimi tulikuwa na nia mzuri kwa kuleta hiyo sheria. So nataka kususpend hiyo sheria mwaka mmoja ndio makadamia ipate bei mzuri. Kwa hivyo watu wajipange. Raiga watho wale wale hilo. Ate makadamia matali mahure matikatono mwana kuhuja. Watho sio tole hile nila tuteivie oro wa industrialization. No kwa adumanyi itanete marehege adu siriki milongo hili. Na tondoro hune maadhugumera gete yoke natura wa maete. Watho sio niko bakuroga mia. Saina okai mwira makadamia. Lea maku mwira makadamia. Tohota lepe higo kuhu. Nekata makadama magena bagi. Hau na ya kati hewe. MCS muge hiyo maneno mkono. Eh, tu suspend hiyo maneno kwanza. Eh, hali matika tuku wewa, nakatiku wei. Yes. Sasa ukiripa mtu 20 shillings, atarulisha watoto shule na nini? Atanunua chakula na nini? Unajua, nieti ni ule maadha kagirani, ule weku ule muru. Kwa huu umoke kahora. Hauna ya kaya doito. Kaunduka ngera arwa ni makandamia. Ena mbiru wa makandamia ni mwengandamia sigura wangiri siringi kebao na dhate. Netonogete. Na matondo murango ni muremi wa makandamia. Wadho suwa betuka kure ambunge. Makandamia tulanda mekirwe capping. Wakone kiro maganere tumenya maruma maganere. Kana matato na tuena mondore agerewe kudonde kama onduasu. Na ni Moses Kuria na yaba na ni njamba ya rolele. Na niende teando ito na niya kusapotika mawa murango.